unasema bottom up. Wako wa bottom, wako wa bottom up hapa. Tuko pamoja. Swali ya tatu. Mimi niko na swali ya mwisho. Utanisaidia kujibu. Hiyo swali ya tatu. Nyinyi ni watu wa Gakira. Sawa sawa. Si barabara hii imejenga. Mpaka imefika Ngonda, mpaka imefika Mulunga. Ni kweli? Sasa mimi nauliza nini? Sisi sija tuliunda serikali 2013. Si tuliungana. Watu karibu milioni 8. Tukaunda serikali 2013. Tukajenga barabara. Tukajenga reli. Barabara ndio hii stima tumeunganisha. Sasa mimi nauliza nini? Si tumeunda serikali tena 2017. Watu milioni 8. Sasa mimi nauliza nini? Yaani unataka kuniambia sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili. Tumejenga hii mabarabara yote. Hata hii ya kutoka Gakira hapa kwenda Ngonda mpaka Mulunga tumejenga. Ati sisi watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza. Mbona twende tuletewe mtu ya vitenda wili atakuja kuongoza? Yani tuseme tu kweli. Shuali. Yani atisisi watu milioni 8 tume